Yeah. Bishop Kajapanes. Timu Bakadama. Aya Bombardier. Katunga Savule. Wait. Matuta Kalat. Namba Wichikwa Toko. Yaman. Toliku Wifey. Mulogwe Tasa Dota Yore. Yeah. My story. Nasina Tambi Kagwe Tasa Dota Wa. My story. Bisha Kosh. My way. Se wanaka Bisha Kosh. Sasoma. Oka mazi magari tiche mama. Yeah, but I me got it hope with the time I talk so much to come. Gonna katan di kagwenga vase kanyo. E choku weda recho bacho gera nyo. O mana los mo chikaba bi pita nyo. Genu ma nga wa mani kashi sidi kanyo. Mama wange suvi di amu wa munyo. Fasti bon galava nyo none senyo. Ngate sente zen tuta nyinji nyo. Na saba mukama mami za mungu nize nyo. Seno kutoba ni mami tutovia nyo. Kenyambanga mami wange za manyinyo. Uga wa minidati nemela konyo. Watu sagi sidi na wanenyo nyeliza. We, my story. Bishi crash. Wanje toga ya milimo kubona vuna sikwe kufaka shinkoze milimo uwe kupata musenyo nze na wele zako sukurabu na muwe njako agamembu na gayimbako kabubebu wawolo nze na busika kora kukusite kanto ya nche janyanyo remember evian sikule milako na kumanya na kuyote wefula chota liyu saksida kamalo koza hamamu tovao.